Sasa eti ameenda eti kwenye mkataba. Mkataba kingi ambiwa mpaka utupe 70%. Mpaka utupe 70%. Ndio tutakupa. Tunamwambia hatuuziwi ng'ombe na kwato. Kwale oe. Oe, asante. Kwale oe. La mwisho kama pounding shot. Chigongo cha mnyonje, chiangulwa nkusi. Kina mama, tushoneni sare zetu kwa mapema. Maana tuenda kunywa chai poste tausi. Na mama Aida, na baba Raila yuko pale, tumwambia letu ya tiki. Au sio jamani? Wapi mikono ya baba Raila Amolo Odinga?